ili ndio tuweze kuimbiwa just 2 minutes each. Tuimbiwe kidogo talents toka hapa kwetu Muranga. Na waziri Rashisha, karibia. Wana CS, Ababu na Mwamba, Mr. Governor, Honorable Kang'ata, and the whole protocol of SABT. We are the Muranga Finest Youth Group, and we want to entertain with the Kikuyu folk tradition dance. Welcome. Nesia Murangai! Nesia Murangai! Nesia Murangai! Kande! Wapigie makofi. Haya, tuko na Peter Kegia. Peter Kegia kutoka Gatanga. Peter Kegia wa Esther.